Skibon. What about farm? Oh, yeah. But in Boyd, you are aware, any gambler, no, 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 production ni ambe official ah ona ndu wakati we oyugwe tikira ona naona kare ndo yamato kaka nyano we mela neti ona ni ba mwa kuleta ni ba sasa kaka yo ndimo na kata kona kama kama. Na mdada. Anajua wadada eh? Ah, ni hiyo sasa tufunge. Hadi ambe rajao. Yeso kuna mungu. Ah, mtawaka sasa. Lakini ana mataka komiti. Kila mmoja anokaja. Neno kwa. Wadi yetu. I shall be get out Mashambiki mekulia wawu ya nga chao. Mashambiki wawu. Mane edabia kwa 20 years eh? Mhmm. Sia kwa 20 years. 20? Yeah. Mane edabia kwa 20 years. Aha. Mane edabia ndengu mbemba na mboto. Ndengu mbemba? Na mboto. Aha. Lakini nienda kwa mbae to chini. Na mboto kwa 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 kwa. I think I love him. Where do I love him? I love him. That's nice. I'm going to go to the next one.
pia tulikuwa party ya hii mkutano si ndio kweli sasa nakuwekea mkutano muende mkunywe chai kama na pia muangalie maneno yangu ukikaa vizuri muangalie maneno na jamaa msiniachilie mimi ndio nitachunga nyinyi mjue hivi sasa ndio ndaangalia nyinyi hapa si ndio eh sasa nitawekea wewe 1500 muende mkunywe chai alafu asubuhi mimi nangoja simu yako sasa wakati mko tayari Uliuza ukabagisha engine. Kwa sababu hii gari hii lori ilikuwa nikifanyia kazi ya makaa. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikiendesha hii gari. Ni dynasty kabisa ya huko. Nilinunua hii gari niliuziwa na shemeji yangu. Na yeye ndiye alinifunza gari mpaka nikajua gari akaniuzia yeye hii gari. Alafu mimi ndipo nunua hii gari nikawa na mimi mwenyewe naendesha. Nienda driving school nikachukua driving lessons. Nikafanya kazi nayo ya kubeba makaa. Miaka ngapi? Ni juzi tu nimeuza juzi, haijamaliza hata miaka 5 hapa. Okay. Sasa nimeuza bila engine kwa sababu sasa nimeuza nusu nusu. Nimekata sekrepu lakini nikauza kidogo kidogo. Sasa nimeshukuru kwa sababu pesa nilionunulia hii gari imerudi na nikapata ka kitu na engine bado. Engine na hii engine nimeifunga vitu mpya yote. Nilifunga tu nikafanya kazi nayo mwezi mmoja makaa ikapigwa marufuku. Sasa hii engine iko sawa unaanza kuuza hii? Iko sawa kabisa yani na si umeachia mvua hapa naona ina hii hata hiyo kulikuwa na karatasi imetoka juzi. Sasa inataka niende makina nikachukue karatasi nyingine ndio nifunge. Hii ni nzima kabisa ndugu yangu ambayo yani mtu saa hii uweke self starter. Ukifanya hivi utasikia. Okay. Kabisa. Sawa shukrani. Hata kuna jamaa alikuwa anasema na kuna mtu alikuwa amesema na anataka kuja kununua hii mashine atafanya mashine atakayengeza mashine ya kusaga mahindi. Kama mpiga maji. Sasa. Kama sawa sawa kuna shida. We, mambo iko chonjo. Aka kaukali, ni kadoko. Hizi matumbo ziko hapa kweli? We, haya matumbo yote unafikiri watashiba. Okay, wageni wangu waonje haka, tukimbie. Wengine wakitaka kuenda patu. Warudi tena, si ndio? Hapo ni kweli. Wengine wakitaka kuenda round 2. Ama namna kani? Hivyo. Namna 30. Unga nataka isetiwe hapa. Isetiwe hapa, hakuna unga hapa. Hii ni appetizer hii.